tuhakikishe tunakuomba huku. Raundi ya kwanza mchezo, mpambano wa raundi sita kati ya Adam Dacha akiwa redi kona, blue kona Rogers Masamu. Oya. Mwisho wa raundi ya kwanza kati ya Adam Dacha
akiwa red corner, blue corner, Rogers Masanga. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Raundi ya pili ya mchezo. Hai. Raundi ya tatu ya mchezo. Kona blue, naomba tusikilizane basi. Let's go.
Hai. Ndio mchezo. Kai. Yeah!
Mshindi kwa majaji wote watatu ni kutoka Red Corner, Adam Dacha.